kashia kwa nungamie ta mundume na wakitaka umu inge muno. Na ndiyo zika nape mundume ongewe na bina wa kusungi ya nana the man from Songoi vile kashia kwa nifanya. Tukaona hiyo vita imenda through, but kashia kwa is a hero by himself. But nasema, we want to sanitize, tutaya kukosha, kutha ambie Kenya dhitu, uweze kwithi ya nitaumia, adwala corrupt. Now one of them, numweno kashia kwa, very corrupt. But ula high priest wa corruption, etawas, Samoei Ruto, our president. Ula smatwa ambie kwi prepare sa country, timande, unu tu Kuvetangwa, Samoei Arab Ruto, kibilane, nikana, Kenya tuwa mpo, wikala, nesana tupena corruption in this country. Time has come, vina nebikie, ya kwasi ya kana Kuvetangwa la corrupt in this country. Nikana nthi ino jitu tona kwekala na mungu tono fuko manesa. Na pata ata umitwe, diyo na kwe mungu tenza. Kumye kashia kwa kwe yowel kwe la isi. Unu watu isi, diwa kufa makanga, kufa ndereva. Tuwa sise katika sindu, ile ina kona ni ito nasio. Tini sindu sina uito, lakini ni mandoma siyasa nika ya dawezi kwe dia. Ni mamadha, nuhula mekwekia, unu ndo manoni ye kashia kwa. Kita miwa mwana nesa, nuhutona kumakela katika 2027, kuhume enda kumutila mao, nika enda weze kujia tena vitha tivika 2027. Nileo noni ya raila oka na numake na amiga serikali ni. Puna baba na umyeke hicha, hicha deputy president. Nikuza sinilo kutuwe ukwana ni wanasio, no siote ona wambunge, ona nitina mandia nesa kana, sinduizi ya mwanduma ashia hodi, pa hiyo kutika na pia mwanduma na shiasi, mingi ya angimate na shiasi, na angime na shiasi nini. Ila ono kila atuwele sekana, ila agreement ya serikali ya Kenya kwanza. Ni mwoke maandeka na kila ijimbo ika kwa atachawu. Kwa huu nita mwanduma sekana, President Ruto niwe author na niwe publisher na promoter wa Shiaodi. Kwa huu ti Rigathi, kwa Rigathi wana kita kwa atia kila musumbi Ruto wekia kana weka kwa kunenga na shias kulinga na unu maetia kula. Kwa huu tiko na veki tumike nene cha kumumia, ino siyasa, nikaenda mama ndiye tibika 2027 nundu nicho kitu kila kinene mnavyo kesha itwe katika kumumia mamlaka ni kwa hiyo ndio tuko asitaye nende izu sendu sia impeachment ya president ti priority kiata kiwo tunakuwa na maendeleo twake damu ya kwa mie tiko inene wa niti no ni me mbunge ni kuma hiyo kwa cha saita tu ngina samwa hiyo lakini lako unene wasindu ila sia maana mnavyo tamondoma funding module ya university maondoma adani maondoma healthy nuko na NHF kuna madhena. Sisi ndio tuona mengi wetu kun tima zana sasa jukana andwa na ipe na makia wani lazima kwenye kula bubu ni kenda mupango ola meenda uli kana na ndo meko enda kulinga ndo marafiki demu sumu kwa state house kwa ndo meona propaganda ndo meona na sisi ndingi mwana wito mwingi wa mtu zeni wendi ya tu okwe atumie ba kwa mundu kuma akamba akama itwa kameta malaya tayinya kwe ya iye muno ni kuitwa malaya elo ne wi akamonde metu ya malaya mama alilia kabisa nienda kwa ajili mwingi ndo tuko niye wa museo. Nundo wazizia imwana situ zionde ando maitu alama kuhu ukamba ni na sana sana na Makueni. Alama yewiani selekale ni. Tambi ando kutamulwa. Mutapa. Mutapa ni wote naezana na yewiani unayemuzio wa kemusa. Na viko kuhuna unasobi ambaye. Gachagua waka amuone thieka nani ni waelo dhukuma na kamba ni siyake proxy siyasiana siyake. Hakuna ndio sikemusa. Nela mutapa wanalile. Gachagua wazia mundu zi enuke. Wazizia mundu wita wa kemote. Kemote wa National Syrian Board. Alungilwe ni mundu wita wa Gachagua. Gachagua ya ndasa kula ya paraliza wa mabia paraliza ute kueleka. Na yu ila Gachagua ila kimoto wa neni atu yuko na kewa ile kondoro. Wa asisi ya ki yesi si nundu batuika ilovi ni ya Gachagua na asiani ya murima. Ila endelino na ita angi ngengengenge. Gachagua asio na ke munduzu umete kundu selikali ita kwa atashiasi. Awa ondolewa. Wa asisi ya kibeti kitu. Wa asisi ya kibeti kitu kitu wapa mela mboya. Chaba mboni. Ila kuna atuwe kiendeto ndeto ndeto kwa atuwe kai Gachagua endo sabula ya mauta manzebe, endo sabula ya mauta matebo, endo sabula ya misele tebo. Kibetiku cha Kenya National Twenda Sako, cha bamboni. Ila kina ya tangie dhina kia Gachagua ya sindu uko ndo kuna vayu musi ito ndeka. Ini ba atuwe kai nageozu, onage umete kundukuta na shiasi, onage ondolewa. So nienda kwa asia, nienda tunge mubia ajumbe maituma National Assembly. Atuwa hii mosi la kumbichi. Gachagua, nunu Gachagua edhi ito jambe, partisan. Na tribal ukethia okay, ona nda akina Makueni nda akina Masaku onela wela ku ila wela ku pamba ndo wetwa makindu tuipanda miti na muzumbi la wokie na muzumbi okie a akamba na atu tabisia huwa atu kana ona kula situ yusu wake kombe ko ita yusu wake kombe malelo mwitu mo kamba talelo wokie wa so so bwa malelo mwitu ma ya ma propose to kwa kwa la za za gendamu na malelo maka la wana kondo kingi ma atu kae tuizo bwa ona stadium yitu bala atu kanga chakwa ze iso gwo ndo shia situ
team deanu. So nenda kwa zia yumbe metu ni matu kieneza na nenda kuli ya musumbi na nenda kuli ya yumbe. Elame kwa mbio propose, deputy president, you long ukete from next week. Matu wete mundu, ute partisani na mundu ute tuwebo. Na mundu tono utuapeo na mundu tono udhiwaka county zisitu sio, ndesio kamba tukamuwa kiribi, sio kena. Tukamuwa kiribi, tukamuwa kwa le, tukamuwa tapeta, kila pando. Tuenda mundu wa mudhembozu na mundu ute kuhuma iveti. Hey.